يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah man hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أمسيما منيزمه سبحانه وتعالى إن صفا hakika Swafa, wal marwata na Marwa, min shaairillahi ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman hajja albaita, basi mwenye kuikusudia alkaaba au itamara au kuizuru, fala junaha alayhi, hapana lawama juu yake, an yattawafa bihima, kuzizunguka zo mbili, wa man tatawwa'a khaira, na mwenye kufanya khairi, fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu, shakirun, ni mwenye kushukuru, alimun, mjuzi. Inna alladhina, hakika ambao, yaktumuna ma anzalna min albayinati, huficha huja tulizoziteremsha, walhuda na uongofu, mimbaadi ma bayyannahu linnasi, baada ya kuwabainishia watu, filkitabi katika kitabu, ulaika hao, yalanuhumullahu hulaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yalanuhumullainun na hulaniwa na wenye kulani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wa aslahu, wakatengeneza, wa bayanu, wakaweka wazi, fa ulaika hao, atubu alayhim, nitawatakabalia toba yao, wa anatawabu, na mimi ndiye mwenye kutakabali toba, arrahim, mwenye kurehemu. Inna alladhina, hakika ambao, kafaru wamekufuru, wa matu na wakafa wa hum kufar, nao ni makafiri, ulaika hao, alaihim laanatullahi, wana laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati na malaika, nasi ajmain na watu pia wote, khalidina fiha, ni wenye kukaa humo milele, la yukhaffafu anhumul adhabu, hawatakhafifishiwa adhabu, wala hum yundharun, wala hatapewa muhula. Wa ilahukum, na Mungu wenu, ilahum wahid, ni Mungu mmoja,
La ilaha illa hu, hakuna Mungu isipokuwa yeye. Ar-Rahman, mwingi wa rehema. Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa na Marwa ni majabali mawili, ni mahali pawili watu wanapokwenda kuhiji Maka au wanapokwenda kufanya umra, huwabidi wende kutoka mahali pamoja mpaka mahali pawili mara saba. Sasa mahali hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu waendelee kufanya kutufu hapo, yani kwenda mbio huku mpaka huku mara saba. Lakini kwa sababu kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wale washirikina wa Maka walikuwa wameweka masanamu yao juu ya majabali haya. Kwenye Marwa walikuwa Safa waliweka jabali moja, waliweka sanamu moja, na kwenye Marwa wakaweka sanamu mwingine. Waislamu kwa sababu wao wamefundishwa kwamba wasiabudu masanamu, wakaona uzito, wakaona tabu kufanya hivyo, kutoka upande mmoja na kwenda mahali pengine na kurudi, kwa sababu pale palikuwa pakiwepo masanamu, ingawa wakati huo palikuwa wameshaondolewa wale masanamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona hawa waona uzito kufanya hivyo, ndio akateremsha aya hii akasema, inna Safa, hakika Safa wal Marwa, na Marwa, min sha'airillahi, ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Faman hajja albayta, mwenye kuhiji alkaaba, au itamra, au mwenye kuizuru, yani akafanya hija ndogo. Kuna hija kubwa ile inafanywa miezi fulani, kisha kuna na hii hija ndogo inayoitwa umra, ambayo yaweza kufanywa wakati wowote. Sasa ikiwa umekwenda kwenye hija kubwa au umekwenda hija ndogo, basi fala junaha alaihi, kwa yoyote ambaye amekwenda katika hija hizo hana lawama, anyatawafa bihima, akiwa atazizunguka hii Safa na Marwa, yani atatoka ni mmoja ende na arudi. Sasa kuelewa mambo haya ni muhimu, pana funzo kubwa katika aya hii. Kwanza tuelewe kwamba tunapozungumza Uislamu, Uislamu si dini iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Uislamu ni dini iliyokuja kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam walikuja mitume wengine wakaifanya kazi hii ambayo imekuja kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na ndiyo ukaona yeye aitwa ni khatamun nabiyin, kwa kuwa yeye ni mwisho wa mitume, si mwanzo wa mitume. Na ndiyo yeye alipokuja akamaliza kazi yenyewe, ikashuka aya ya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina, kwa kuwa leo nimewakamilishia dini yenu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amekuja kuikamilisha hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kabla yake yeye walikuweko mitume, wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu wametumwa kazi moja tu, wametumwa kuleta Uislamu. Dini iliyoletwa na mitume wote ni Uislamu, kwa maana ya kwamba wameletwa kuwafundisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, na wasimshirikishe na kitu chochote. Hii ndio kazi ya kila mtume aliyeletwa, ameletwa kufanya kazi hiyo. Kisha katikati huja pakaharibiwa,
ikaingia mambo ambayo ya uharibifu, ukaingia ushirikina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotumwa alikuja kuitengeneza hii dini, kwanza kuyasahihisha yale yaliyoharibiwa na mitume waliotangulia, pili kuongeza yale mengine ambayo yahitajiwa na wakati. Sasa kazi hizi mbili ndizo kazi alizozifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, lakini alikuwa hazifanyi kwa mara moja, alikuwa akizifanya kwa wakati, akiangalia wakati. Kuna mambo ambayo aliyasahihisha mara moja bila ya kupoteza wakati, kuna mambo aliyavumilia japokuwa yalikuwa yana ushirikina. Kwanza aliyavumilia, kisha ukaja wakati akabadilisha. Tumeona nyuma vipi alivyobadilisha kibla, baada ya kwamba kwanza Waislamu walikuwa wakiswali wakielekea Baitul Maqdis, kisha ikaja amri sasa walekee Al-Kaaba. Tulipofika sayaqulu sufahaa minan nasi ma wallahu ma'an qiblatihim allati kanu 'alayha. Sasa utaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwanza walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, mpaka wakati ulipofika Mwenyezi Mungu akasema sasa lekeeni Maka, na amri ikafuatwa, watu wakalekea Maka. Hal kadhalika Safa na Marwa ni katika sehemu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu mambo haya ya kutoka Safa na kwenda Marwa yalianza wakati wa Nabii Ibrahim, lakini kisha katikati kukaja kukaharibiwa, bashirikina wakaanza kuleta shirki zao, wakaweka masanamu pale. Kwa hivyo Waislamu walipokuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakaona wakifanya vile watakuwa wamefanya, wamefuata mwendo wa kishirikina, takuwa kama wamechukua ibada ya mushrik na wao wamefuata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia la, nyinyi hapa, hizi ni sha'airullah, ni alama za dini ya Mwenyezi Mungu, za wafundisha nyinyi tabu ambayo mke wa Nabii Ibrahim alipata wakati wa kutafuta maji alipokuwa akenda mbio. Yawafundisha ile juhudi, kufanya jitihadi na kwenda mbio na kuwa na subra wakati wa matatizo. Kwa hivyo ni katika sha'airullah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sha'airullah lazima zitukuzwe. Kwa hivyo Waislamu lazima wazitukuze. Sasa hapa tupata funzo gani? Kama tulivyosema mara nyingi tunapoma Qur'ani, tusome Qur'ani tupate funzo. Tupata funzo la kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu akianza kutuumba na kutuma mitume alikuwa ajua twenda wapi, na akawaelekeza mitume namna ya kuchukua hatua kuanzia pale ambapo waliotangulia wamefikia. Kwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaja akaenda mwendo hivyo huo huo, ikawa sasa aangalia mambo fulani ayavumilia, angojea kati wake ukifika yabadilishwa. Sasa hapa na sisi Waislamu tutukue funzo, lazima tuwe na mipango ya kujua twenda wapi, na tujue hatua ya kwenda moja kwa moja. Mori tu, hamasa tu, bila ya mipango ni hatari, kwa sababu
sababu wenzetu wapanga wasiokuwa Waislamu hapa Tanzania, Uganda, wapanga. Kwa hivyo watu wakifanya tu makelele na wakawa makelele yenyewe hayafuatwi na mipango, kelele tupu hazina mipango, basi itakuwa ni kama povu la mkojo na si Kiislamu. Mfano mzuri ni leo Waislamu wanavyojiona katika miji yao ya Kiislamu. Chukua mathalan Mombasa. Mombasa leo Waislamu sio tena wengi kama walivyokuwa. Tumezidiwa. Na sio kwamba tulikuwa hatuzaani, hasha. Twazaana bali hatukufa wengi hivyo. Lakini wameletwa wasiokuwa Waislamu kutoka nje kujaza hapa. Kwa hivyo idadi ya Waislamu imeshuka. Swali la kujiuliza ni kwamba wamekuja wenyewe au ni katika mpango umepangwa? Utaona wasiokuwa Waislamu walikuwa wajua wafanya nini. Wametuletea. Kwa hivyo imekuwa sisi hatukuuliwa. Tuko vile vile, lakini tumejaziwa wasiokuwa Waislamu. Waislamu wamekuwa ni wachache katika miji ambao walikuwa ni wengi. Ukiangalia Shimba Hills, wamejazwa watu. Si Waislamu wale. Wametolewa nje, wamekuja, wamejazwa. Kwa hivyo wamekuwa kipande kile, wao ni wengi. Mpeketoni, wameletwa, wamejazwa. Ukiangalia bara, miji ambayo yaitwa ni ya Waislamu, kama majengo. Bara kuna majengo nyingi. Zamani Pumwani, Nairobi walikuwa watu majority ni Waislamu. Nenda leo majority si Waislamu tena. Zamani Waislamu wakisimamisha councilor au mjumbe mbunge, kura za Waislamu ndizo zitakazomtia yule. Leo wamezidiwa Waislamu. Na majengo iko vile vile. Lakini itakuja manake itavundwa. Sasa nawaeleza waleba na upanga dhidi ya Waislamu. Hawafanyi fujo, hawafanyi papatiko. Baplana, wapanga. Wajua sisi twataka ukifika wakati fulani tuwe tumejaa sisi na hawa tumewazima. Kwa hivyo kwanza uwaelimu. Elimu imeuliwa. Ukiua elimu umewaua umma. Sasa moja katika hatari kubwa ambayo imekabili Waislamu ni kwamba hatuna walimu wetu wenyewe. Watoto wa Kiislamu hawasomeshi na walimu wa Kiislamu. Kwa sababu Waislamu wamepuuza kwenda kusomea ualimu. Kwa sababu ualimu hauna mshahara mkubwa. Kwa hivyo wenye maarifa zaidi wakimbilia kazi nyingine. Sasa kwa kukosa walimu wetu wenyewe, tumekosa watu wa kutuonea utungu na kuwa na ghera ya watoto wetu wa Kiislamu kuwa wako nyuma. Mahala pake twaletewa waelimu wasiokuwa Waislamu ambao hawana utungu na Waislamu.
Kwa hivyo potle ya mbali, mkisoma, musisome, shauri zenu. Sasa Waislamu katika mbio zao zote watakazokwenda, lazima walifikirie tatizo hili, vipi watahimizwa watoto wa Kiislamu watukue walimu. Kwa sababu kama hatukutukua, skuli zetu zitashuka, tutakuwa sisi ni watu wa kufyagia barabara, kama tutapata kufyagia barabara, na tutakuwa ni watu wa kutumwa maboyi. Kwa sababu sisi hatuangalii mbali. Utafika wakati, tutataka nyadhifa kubwa kubwa, batawambiwa tutaambiwa ndio, lakini nyadhifa hizi zataka elimu hii. Tupeni wenye elimu hii, hakuna. Sasa tutakupaje wewe mtu wa darasa la nne elimu hii, tutakupaje wadhifa huu? Wao waliopanga wajua kwamba utafika wakati huo na watakuwekea hoja hiyo. Na wakati ule tutakuwa hatuna la kusema. Kwa sababu uwezo kumtukua mtu mwenye darasa la nane ukampa umeneja wa kampuni au ukubwa wa idara fulani. Nini waliopanga? Sasa kumepangwa mambo mengi ya namna hii. Ni watu wamekaa na wameandika. Juzi naletea kitabu ambacho kwa bahati nzuri kimetoka Tanzania. Kimechapishwa na kanisa la Catholic. Baeleza namna gani kanisa la Katoliki limeshirikiana na Nyerere kuvunda Waislamu katika Tanzania. Walfadlu ma shahidat bihi al-a'da'u. Wenyewe wameeleza namna walivyoshirikiana na Mwalimu Nyerere kuua Waislamu ndani ya Tanzania. Kitabu kizima. Sasa na kila penye Waislamu mipango ni hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanga katika Uislamu akuonesha Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivumilia vitu gani, lakini kulikuwa kuendewa mahali gani. Na kifika mahali fulani, kitu kile kiwatiliwe, kitumiwe kwa namna yake. Hapa siasa inayokwenda kuwa Uislamu imeanza na wazungu. Imeendelea. Lakini Waislamu hatuko hadhir. Na sababu hatuko hadhir, tugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuwezi kukaa ile nafasi ya kupigana na wanne, hatuna, kwa sababu ndani tupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hatuwezi kukaa tukapangana, tukaangalia, ingawa twapigana, twatoa hutuba kali, twashambulia, lakini zile peke yake kiwa hakuna plan, twatoka hapa twenda wapi, itakuwa ni kama povu la mkojo, kesho kutwa litakwisha ile. Ni lazima Waislamu wawe na target. Lazima Waislamu wawe wamepanga, wana lengo. Kwa kuwa baada ya miaka 10 watu hukaa wakapanga plan. Ndivyo walivyo. Serikali ina plan zake ya miaka 3, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Makanisa yana mipango yake. Miaka 3, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Ikifika miaka 20 tuwe vipi? Leo ukiangalia NFD, mahali ambapo kulikuwa na Waislamu watu, kwa nini kupatikana wa Somali wa Kristo? Kwa nini kupatikana Wasomali Kristo? Wamekuja tu hivi hivi. Ni watu wamepanga tufanye kazi hii wakati wa shifta,
Watu wameuliwa, mayatima ni wengi. Tuingie kwa kisingizio cha kuwashika mayatima, kuwasaidia mayatima wa Kisomali. Na kwa sababu mwanadamu anadhiki, kada alfaqru an yakuna kufra, Mtume sallallahu alayhi wa sallam sema. Kwa sababu mwanadamu anadhiki, mama amelemewa na watoto, hajui la kuwafanya. Akija mtu akimwambia nipe mimi nikulelee, tayari wewe watukue hawa, mimi potle mbali nife, lakini watukue wewe. Sasa wale waliokwenda wakutukua watoto wakati ule walikuwa watazama mbali, watazama hawa tutawatukua, tutawalea sisi Kikristo, watainukia Kikristo, watakuwa ni Wakristo, kisha tutawatumia wao kutangaza Ukristo kwa lugha inayojulikana katika eneo lao. Leo wameingia Somalia. Wameingia Somalia kwa sababu gani? Si kwa sababu ya Somalia. Kwa sababu wana hofu ya Sudan. Wana hofu kwamba Sudan sasa kuna mwamko wa Waislamu. Kwa hivyo tupate kisingizio kwanza. Ulimwengu mzima umekubali sisi tuingie Somalia kwa sababu ya dhiki iliyoko Somalia. Kwa hivyo washapata kibali cha kwamba ikiwa katika nchi kuna dhiki, watu wafya ovyo, mwaweza kuingia. Msingi mabda president ishapatikana ya kuingia katika nchi kwa sababu kuna dhiki na watu wapigana. Sasa kesho watakuwa na sababu ya kuingia sana, kwa kuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuna dhiki ya njaa watu hapa, ili wazuie yale masikilizano ambayo yamepatikana sasa hivi chini ya hii serikali inayoitwa ni ya Kiislamu. Na utaziona kwamba zenda hatua kwa hatua. Wamefika Somalia. Sasa Kenya kumetokea sababu ya kuwaomba watunze na mpaka wa Kenya. Mpaka wa Kenya ni mrefu, utafika mpaka upande wa Sudan. Kwa hivyo kesho kutwa msione ajabu mkaona na Sudani imevamiwa. Lakini yote haya ni nini? Ni watu wapanga, watazama mbali, waona ile hatari inaokabili. Sasa na Uislamu nao watufundisha hivyo. Uislamu watufundisha kuangalia mbali na kuwa mipango. Wakati ambao wa zamani Waislamu walikuwa wakiweza kujitenga peke yao, tulikuwa majumbani tukikaa peke yetu, skuli tukisoma peke yetu, kila kitu tuko peke yetu, hatuna maingiliano na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo wakati ule tulikuwa tuweza kuambiana kwamba tusiingie kwa wale. Lakini leo tukiinukia kila mahali tutangamana, skuli tukutana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, majumbani twapanga pamoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu, makazini twafanya pamoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kila mahali. Kwa hivyo hatuwezi tena kutumia mbinu tulizokuwa tukizitumia tulipokuwa tuko peke yetu. Kwa hivyo mbinu za sasa ni tofauti na mbinu za wazee wetu nyuma. Lakini ni lazima watu wakae, wajadili, wazungumze, wasome, wajue, kujua tu tafsiri ya Qur'ani, na kujua tu Kiarabu kingi, na kujua tu hadithi za mtume nyingi, hakusaidii kitu
kama hujui adui amekupangia nini. Kwa hivyo lazima wale waliomo katika haraka za Kiislamu waamke, wasome wale maadui ya Uislamu wamepangia nini Uislamu. Kama si hivyo, tutakwenda tukidanganyika tu, tutajiona sisi tuna nguvu, kumbe wenzetu wasema hakuna wasiwasi. Ukifika wakati twajua mahali pa kuwafinya hawa, na patakuwa hakuna la kuwa. Kwa hivyo aya hii yatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwenda mambo yake hatua hatua. Wajue jambo gani wakati, ajue Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati gani avumilie jambo ambalo kisha litakuja badilishwa. Ajue timing. Hakuna kitu katika kupanga mikakati hii, strategies, kama kujua timing, kujua wakati gani ufanye nini. Kama hujui wakati gani ufanye nini, utakuja fanya jambo wakati ambao siwo, ama umefanya kabla, kwa hivyo umejidhihirisha nia yako ni nini, au umechelewa, kwa hivyo umepitwa na mambo. Kwa bahati mbaya Waislamu hatuna mipango hiyo, na ni lazima, ni wakati wenu nyinyi vijana mujifunze, lazima muwe na mipango, lazima mujue mwataka muwe nini baada ya miaka mingapi. Yasiende tu mambo vile vitakavyotokea ndivyo, kuweko na mipango. Hatuwezi sisi leo kupigana na wasiokuwa Waislamu ikiwa hatuna elimu, hatuna nyadhifa. Lau twapigana kelele, twapigania kelele, twapigania, twapiga kelele sisi kwa kuwa hatuna nyadhifa. Tukipawa mabili, ama tutakuwa hatuna watu wenye ujuzi unaotakikana. Kwa hivyo tutaambiwa kazi tumewapa zimewashinda nyinyi wenyewe. Kwa sababu hatukujiandaa kuwa tayari na Waislamu wenye elimu zile, qualifications zile. Au ikiwa wako Waislamu wa kushika nyadhifa zile, watakuwa ni wale wanaoitwa Waislamu wa kisiasa, ni political Muslims, ambaye hana ari, hana ghera, hana hisia ya Uislamu. Kwa hivyo itakuwa umemtukua mtu ambaye aitwa Abdullahi, mukapiga kofi mumempata Muislamu ambaye Abdullahi huyu aweza kuja akawa ni adui zaidi ya nyinyi Waislamu kuliko John na Peter ambaye angekaa mahali pale. Kwa sababu tutakuwa tumeanguka, ama tumeanguka hatukuwa na mipango ya kutengeneza Waislamu wenye ujuzi huo, au hatukuwa na mipango ya wale wenye ujuzi kuwafanya wawe Waislamu. Kwa sababu wengi tuliopata elimu za kizungu za juu tumenyang'anywa Uislamu wetu. Kwa hivyo tutakuja kuwa na Waislamu ambao ni maadui wa maslaha ya Waislamu kuliko wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao hawana hisia na ghera za Kiislamu. Kwa hivyo ni lazima kwa upande mwingine vile vile kupangwe mambo ambayo yatawapa Waislamu wale ambao washapata elimu lakini hawakuwa na Uislamu waweze kutiwa ghera za Kiislamu na ardhi za Kiislamu. Na yote hii ni mipango, ni lazima kupangwe
wakati kama sasa hivi kuna masemina, wakati kama sasa hivi kuna makonference, wakati kama huwa sasa hivi kuna vitabu, kuna pamphlets, kuna makaseti, kuna mradi lazima iweko program. Huwezi kuzungumza na ndugu zetu wenye elimu za juu kama unavyozungumza na ndugu zetu ambao hawana elimu za juu. Yale unaozungumza na watu wa elimu ya chini ukiwapelekea wale wenye elimu za juu ukasema namna ile watakuona ni mpuzi. Kwa hivyo kama asemavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kallimu nasa biqadri uqulihim, zungumzeni na watu kwa kile kiwango cha akili zao. Kwa hivyo hiyo ni mipango, kuzungumzwe nini, tumtabue nani azungumze na watu hawa, kufanywa semina kadri gani. Yote ni mipango ambayo lazima yapangwe na wale ambao wamechukua nyadhifa za kuongoza Waislamu. Vyama vinavyoitwa vyama vya Waislamu lazima wawe na program. Chama cha Wakristo cha Kenya kina mipango, chaita masemi namna hiyo, waitwa wanawake wakazungumziwa. Hivi karibuni kulikuwa na mkutano wa wanawake wa Kikristo. Nini misimamo yao katika siasa? Wapawa mwongozo kwa mujibu wa Ukristo, na Uislamu vile vile una miongozo yake. Lazima Waislamu wawe na mipango namna hiyo. Lazima wajue kwa kuwa sasa leo tumenyang'anywa Mombasa, tumenyang'anywa Malindi, tumenyang'anywa Lamu, tumenyang'anywa Kwale, tumenyang'anywa miji kadha wa kadha, tumenyang'anywa majengo tumbi nzima za Nairobi. Majengo ya Nakuru si majengo ya Waislamu tena, majengo ya Nairobi si majengo ya Waislamu tena, majengo ya Kisumu si majengo ya Waislamu tena. Tutazirudi vipi? Tutazireclaim vipi hizi? Tutazirudisha vipi? Peke yake ni kazi ngumu hiyo. Lakini haiwezekani Waislamu kujikomboa bila ya kuwa na mipango ya mambo hayo. Sasa Qur'ani yatufundisha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipanga, akajua wakati ule watu waendelea, Safa na Marwa yajulikana kwa kuwa ilikuweko tangu wakati wa Nabii Ibrahim. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam kabla ya kuja kuingilia habari ya Safa na Marwa alikuwa na shughuli nyingine kwanza za muhimu. Aliliweka la kwanza, akaliweka la kwanza, na la baadaye akaliweka baadaye. Alishikilia kwanza tauhid, akapigana, akajaribu, akafanya mipango, akakutana na Waislamu siri siri, akapanga mambo yake hatua kwa hatua, akapeleka watu, akagawanya watu, nukaba wale wakufanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote hii atuonesha ni tablighi. Kwa nini si hatuna? Na sisi tunasema tumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu, itakwenda tu bila mipango. Ikiwa haikwenda kwa Mtume bila mipango, itakwendaje kwa sisi bila mipango? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonana na Ansar wa kwanza katika Aqaba, alichagua viongozi. Walipokusha kwenda watu 75 wale, alimwambia wachague viongozi 12 nukaba, na kila kiongozi awe in charge wa matumbo 50. Kupunguza zile kazi, wewe watu matumbo 50 ndio utakuwa kiongozi wao, wewe matumbo 50 kiongozi wao, wewe watu 12 mara 50 watu 600. Wewe muangalie Nyerere Tanzania 5 alipoanza. Si anaweka nini? Balozi. Kwa nyumba 10 10. Ulikuwa huwezi kuingia Tanzania serikali sijue kama kumeingia mgeni. Kwa sababu yule ana nyumba 10 za kuziangalia. Ukiingia mgeni lazima ajue, atakuja kwa mkuu pale amuulize yule mwenye nyumba, je, umepata mgeni? Serikali itajua tu
kwa sababu kila mtu ampawa nyumba kumi tu ajue linalopita katika nyumba kumi. Sasa na Waislamu lazima wawe na mipango namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya hivyo, hakungojea malaika Jibrili ampe habari kumshuka hivi kumshuka hivi. Aliwaambia kila mtu atague matumbo 50 aweende na kibwao. Sasa yote yalikuwa yapangwa. Na kwa hivyo funzo tunalolipata hapa ni kuona kwamba ulipofika wakati sasa wa kuondoa ile shirki iliyokuwepo kwenye Safa na Marwa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakaondolewa wale, wakaambiwa kwa kuwa la, ule Uislamu ulioko katika Safa na Marwa ulikuwa umechafuliwa kwa muda fulani, umefika wakati wa kureclaim, wakati wa kuudai tena majabali mawili haya yarudi kama yalivyokuwa wakati wa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna safa wal marwata min sha'airillah. Inna safa, hakika ya safa wal marwa, na marwa ambao ni majabali mawili, min sha'airillah, ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wakati mwingine utakuta kuna mambo fulani, kuna vitu fulani ni vitambulisho. Ukiangalia Afrika Mashariki huku, kanzu, kofia ndicho kitambulisho cha Waislamu. Leo wewe mwana mtu barabarani amekufa amevaa kanzu na kofia, moja kwa moja utafikiria ni Muislamu aliyekufa. Ukikuta mwanamke na buibui, moja kwa moja utafikiria ni Muislamu. Lakini ikiwa mwanamke na rinda tu, tufikiria yoyote. Hali kadhalika ikiwa sasa kuna vitu hivi ambavyo kwa huku kwetu India na Pakistani watakuwa wana nguo maalum ndio zaonesha Muislamu, na mahali kwingine vile vile watakuwa na nguo maalum. Sasa hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine utaona kwamba ukiviondoa, waondoa na ile athari ya nguo ile juu ya mwili wako. Sasa imekuwa ile ni katika shaair za Uislamu kwa huku kwetu. Na Waislamu kama watakaonesha ule uzito wao, ni kuzitilia nguvu nguo hizi. Wazungu wamesikejeli, wamefanyia maboi ndio wabao. Vizibao vivaliwa na maboi maweta wa hoteli, kanzu za bao mara maboi wa hoteli. Ili nini? Waislamu wazione zimetwezwa, zimefanywa za unyonge nguo zile. Kwa hivyo wao hawataki kuzivaa, wazidharau, baatie kule, sisi tuvae hizi nguo zao. Sasa taban, nguo ina athari yake. Wewe huwezi kuvaa tai na usizunguke ukageuka kijeuri. Mtu akikuita huwezi kugeuka kama ulivaa kanzu, utabidi ugeuke na mwili wako mzima umwangalie namna hii. Sasa utakuta kitu kama kile kina athari yake. Mwingine pengine wewe hujaona, hujataamal ukaangalia athari yake ni nini. Sasa wenzetu wajua kwa kuwa vitu hivi vya tuathiri kadri gani. Sasa Waislamu lazima wajue dini si hii tu kufasiri Qur'ani, bali dini si kufasiri hadithi tu na kujua fiqh na nini. Kuna huu mwamko wa Waislamu, kuna hivi vita vinavyopigwa Uislamu. Kuvijua wapigwa vipi? Waweza kuwatiwa nyinyi somani Qur'ani yenu mtakavyo. Tieni manake idhani ni loudspeaker na amplifier zile zenye nguvu kuliko zote. Haya, swala zote za tarawih mji mzima kwa kulaliki, fanyeni. Ikiwa ndio itakalowafurahisha. Lakini ikiwa madamu sisi maadui zenu, tunajua hili silo litakalotudhuru sisi, tutawapa nafasi. Fanyeni lile la Kiislamu ambalo litatudhuru sisi, tutawazuia. Sasa lazima tujue sisi lipi ndilo litakalotufaidisha sisi Waislamu.
na nini njama za maadui ya Uislamu, wametupangia njama gani, wataka tupiga kwa wapi, zile lazima tuzijue, kisha tuwe na plani zetu. Lazima tuweze kufanya kazi vile vile ya kujua wao wamepanga nini. Si tungojee mpaka batoe wao wenyewe habari, wakati ule wazipanga tujue kwapangwa nini, tujue leo. Angalia namna gani Waislamu wakiomba nafasi ya kujenga msikiti, kuomba nafasi ya kujenga msikiti tu, serikali wakiwa mahali wataka kuamirisha miji hii ambayo bado haijakuwa haijaamirishwa sana, kutangaza kwa kuwa ardhi iko, watu waombe nafasi. Waislamu huomba nafasi ya kujenga msikiti tu, hakuna nafasi ya kupanua. Nenda kaangalie makanisa wakiomba, huomba nafasi ya kujenga kanisa tu, au utukua zaidi ya kanisa na uwanda. Kwa nini? Kwa sababu wao watazama mbali. Gaangalie Wakristo, huenda tu wakasema wataka uwanda, au huenda wakataka kuangalia map ya serikali itakayokuwa, ule mji utakavyokuwa, barabara itapita wapi na itakwenda wapi, skuli itajengwa wapi, vyo vitajengwa wapi. Sasa wakishaona plani zile, ndipo wajue wao sisi tuombe ardhi ipi kujenga kanisa. Sisi tutakwenda tutatukua tu, mara tutakuja jikuta pale tulipoweka msikiti ndipo palipopangwa kuwa kuna choo cha manispaa, kwa sababu hatuna mipango, tunajiendea, hatuna masikilizano. Vyama vya Kiislamu havisikizani, mashekhe wa Kiislamu hawasikizani, viongozi wa Kiislamu hawasikizani, hawawezi kukaa mahali pamoja wakafikiri. Kwa sababu tunaposoma Qur'ani aya kama hizi hatuzioni, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga, kuna yaliyopuuzwa yakangojewa wakati wake kusahihishwa, na kuna yaliyochukuliwa hatua vile vile. Na sisi katika haraka za Kiislamu ni vile vile, kuna mambo tunaweza kuyafumbia macho sasa hivi tukawa hatuna moto nayo, lakini tunajua tuenda wapi na baada ya miaka mingapi tutatimiza. Leo hali ni kama hii tuliopo, tupigana lakini kila mmoja upande wake, hakuna coordination, hakuna tansiq la amal, hakuna ku coordinate kazi zetu. Matokeo ni kila mmoja avurumiza upande wake, mambo yenda shaghla baghla, sio Kiislamu. Kwa hiyo tunaposoma Qur'ani lazima tutukue mafunzo tunayoyapata katika aya kama hii, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita, basi mwenye kuikusudia al Kaaba au i'tamara au kuizuru, fala junaha alayhi, hapana lawama juu yake, an yatawafa bihima, kuzizunguka zo mbili, wa man tatawwa khaira, na mwenye kufanya khairi, basi fa inna Allaha shakirun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru, alim, ni mjuzi. Yani Mwenyezi Mungu khairi yoyote utakayoifanya yeye ni mwenye kushukuru, na Mwenyezi Mungu kumshukuru mja wake ni kupa thawabu ya ile khairi aliyofanya, na ni mjuzi, ajua umefanya nini, kwa hivyo ajua na atakulipa kwa ile kheri uliyoifanya. Innal ladhina yaktumuna, hakika ambao hufita, ma anzalna minal bayinati, huja tulizoziteremsha, walhuda na uongofu, min baadi ma bayannahu linnasi, baada ya kuwaekea wazi watu, fil kitabi, katika kitabu, ulaika hao, yal'anuhumullahu, hulaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yal'anuhumul la'inun,
na wenye kulani pia walani. Hapa Mwenyezi Mungu atumza habari ya hatari ya kufita unalolijua lililosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii zaidi ya husu Mayahudi, lakini haihusu Mayahudi peke yao, kama tunavyosema, kwa kuwa katika mambo kama haya aya haiangaliwi imeshuka kwa ajili ya nani, huangaliwa, maana yake mazingatio yake huangaliwa ile aya imekusanya msingi gani ambao watanganya watu wote. Mayahudi walikuwa wakijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitabu vyao ametabiri kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na ameeleza katika Taurati na katika Injili kwamba atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na wao wakawa kwa baadhi ya watu wamesema habari hizi, lakini ilipokuwa yaanza kudhihiri ile kweli wakafanya khiana ya kufita yale ambayo yamesemwa na Mwenyezi Mungu katika vitabu vyao. Sasa ndio Mwenyezi Mungu asema kwamba wale ambao zile huja zilizoelezwa na uongofu ulioelezwa wakaufita, basi wale wapata laana, yani watengwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii yazungumzia Mayahudi, lakini aya hii yahusu vile vile Waislamu wanaojua ukweli wa mambo wakaufita, wakawa hawataki kuusema. Msingi ni kwamba wajua ukweli wa jambo, ikiwa ni katika mambo ya fikhi, ikiwa katika mambo ya tauhidi, ikiwa katika mambo ya historia, ikiwa mambo ya ilmu al-kalami, chochote kile ambacho ni Uislamu ukakifita, basi wewe utakuwa wapata laana ya Mwenyezi Mungu, na kila mwenye kulani atakulani wewe kwa kufita ule ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio aya inavyotufundisha. Lakini tuelewe kwamba kufita ukweli au kusema ukweli ni kitu kimoja, lakini na namna ya kuusema ukweli na wakati wa kuusema ukweli ni kitu kingine. Si kweli yoyote husemwa popote vyovyote. Nadhani mwanielewa. Sio kila kweli utaisema popote, wala sio kila kweli utaisema vyovyote. Lazima uangalie utaisema vipi kweli. Kuna wakati fulani itabidi uiseme namna fulani, tofauti na wakati mwingine, kwa sababu kama utasema tu kweli vyovyote, wakati mwingine itakuja kudhuru wewe, kwa sababu utasema wakati ambao bado utavundikiwa, na kisha utakuwa hupati nafasi tena ya kusema ule ukweli, kwa sababu umekosea timing. Au utakuja isema kweli kwa namna ya ufidhuli, ya kutukana watu na kuwafanya watu wote wameharibikiwa, ila wewe ndiye mwerevu, ukafanya watu wote wakawa ni maadui yako, ukawa wewe uko peke yako. Sasa umesema kweli, lakini hukuisema kwa wakati wake na hukuisema kwa namna yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Sio ujisemee ovyo ovyo, utafute namna ya kuisema. Wakati mmoja tuwaelezwa kwa kuwa alikuwa mzee mmoja akitawaza, na Sayyidina al-Hasan
na Saidina Al-Hussein alayhi salam walikuwa wako, wakamuona yule mzee kwamba vile atawadhabu sivyo, akenda. Sasa kulikuwa njia mbili, moja ni ya kumkabili yule mzee, umwambie yule mzee, bwana namna gani, mtu mzima wewe mpaka hapa ulipo mpaka leo hujui kutawadha? Ingekuwa mjeuri moja kwa moja. Lakini Saidina Al-Hasan na Saidina Al-Husaini hawakufanya hivyo. Mmoja alitawadha, akatawadha sivyo. Huyu mwenziwe alitawadha kama alivyotawadha yule mzee. Saidina Al-Hasan akamwambia Saidina Al-Husaini, si hivyo, niangalia mimi kutawadha sawa sawa ni hivi. Yule mzee watizama, alipofanya vile yule mzee akasema, wanangu asante sana, najua kunaambia mimi kweli, mimi nakosa, sivyo kutawadha. Akatawadha sawa sawa, lakini sasa hakuudhika, hakuambiwa wewe mzee sivyo utawadhavyo. Kwa hivyo anaonyeshwa ile ile sawa, lakini hakutumiliwa ndia ile kabu kabu ile moja kwa moja, akaambiwa yeye. Na sahibi yangu Mungu amrahamu amefariki, anieleza kwa kuwa kwao katika mji wao aliingia mtu na viatu kwenye mali watu, kwenye birika pale mahali pa kuosha miguu, lakini akawa mtu mmoja dhaifu, akamwambia kwa kuwa, bana wewe mbona waingia hapa msikitini manake namna hii na viatu? Sasa huyo ambiwaye muungwana pale mjini na yule asemaye ni dhaifu. Sasa yule amwambia hivyo, lakini yule zikampanda, akatoka pale, si kwenye maliwato pale. Maliwato ni pale watu watawadhapo, ambapo makohozi yao utia maji huingia. Sasa pale akamwambia, akatoka na viatu vyake, akaingia akakanyaga mazulia mpaka kiblani. Akamwambia, basi hata kama sivyo hivi, chati mtu ana kama wewe ndio unaambie kwa kuwa hatichinge na viatu, basi maadamu unaambia mtu ana wewe, naingia mpaka kiblani. Sasa utakuta kuna watu wa namna hiyo ambao hawapendi kukosolewa. Kwa hivyo lazima wakati mwingine uangalie ile namna ya kumwambilia. Kwa hivyo ingawa lilo makosa ni kuwa hutaisema ile kweli, utaifita, uwe kusemi, ndilo kosa. Lakini kuisema kwa wakati wake na kuisema kwa namna yake ndivyo inavyotakikana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu alipomteremshia Qur'ani hakuiteremsha yote mara moja, ameiteremsha Qur'ani kipande kipande, kipande kipande. Kwa nini? Kila aya ilikuwa ikilahir, ikitengeneza yale yanayotokea kidogo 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 kidogo, mpaka ule mujtama wa Kiislamu katika miaka 23 ukatengenea. Mwenyezi Mungu hakuteremsha Qur'ani mara moja, wamekwenda pole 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 pole. Hawakuambiwa moja kwa moja watu wafunge, hawakuambiwa moja kwa moja watu watoe zaka, hawakuambiwa moja kwa moja. Haya mambo ya sheria yote yamekuja baadaye katika kipindi cha Madina, lakini mwanzo huku walikuwa wakitengenezwa tu nyoyo zao. Baba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafanya hayo, sisi hatuna haja ya kuchukua muda mrefu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tunahitajia sisi kupanga, lazima tuwe na mipango yetu vile vile. Kwa hivyo ingawa tuambiwa ni makosa na ni dhambi na laana itamchukia mtu mwenye kuifita haki, lakini haki haisemwi popote na haisemwi vyovyote. Utaitazama mahali pa kuisemea na utaitazama namna ya kuisemea. Wenzetu ni vile vile, wenzetu walikuwa wakenda, mtu kuuliwa ni kosa wakati wowote, mtu kumuua mwenziwe ni kosa wakati wowote, na mtu kwenda akamtoa aliyeuliwa aliyeua na watawala wakawa watazama pia ni kosa, lakini watawala wakitazama namna yake. Hapa Mombasa wakati wazungu waanza kuingia, palitokea kisa
cha mtu kuua mtu. Na kila mtu ameona kwa kuwa ameua. Akashikwa, akaletwa polisi hii. Lakini wakati huo wazungu bado hawajakita sawa sawa, na watu wa mji bado wana nguvu, wana umoja, wana kila kitu. Akatoka ammi yake yule aliyeua, akaambiwa kwa kuwa mwanayo ameshikwa, ameua, yuko polisi. Akifika polisi na mainspekta wa kizungu wako, akaenda akaonyeshwa, hajui kusoma kizungu, ikaambiwa kwa kuwa ishaandikwa kwenye OB. Akasema aoneshwe ile iliyoandikwa kwenye OB, akaonesha, akashika kalamu yake yeye, akapiga mstari OB, akaifuta. Akasema mtoeni. Wazungu wakamtoa. Sio kwamba kulikuwa hakuna sheria ya kumshika aliyeua, wala sio kwamba hakuna sheria ya kumnyonga aliyeua, wala sio kwamba hakuna sheria ya kumshtaki aliyeua, lakini waliangalia wakaona bakti bado. Hatuwezi kufanya hivi. Tukizuia hapa fujo litakalotokea, na sisi tuko kidogo hapa, mji mzima wa Mombasa huu utatumaliza, utatuharikisha. Kwa hivyo akatolewa na hakuna lililokuwa. Sasa kufanya hivi, na uwe mtu uende ukashike hobi upige mstari uangalie. Time, wakati ule ilikuwa lazima usairi wakati. Wakati ulikuwa haukubali. Sasa Waislamu nasi katika mipango yetu lazima tupange mambo namna hii. Lazima tujue namna ya kwenda. Jambo la kwanza muhimu ni lazima Waislamu wakutane, wazungumze, wakubaliane, kwa kuwa mpaka sasa hivi tumefanya makosa ya kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na lazima watu wasikilizane, kisha ndio tutakuwa kwa wengi wa kuweza kugawanyiana kazi ya kufanya kazi ya sasa. Ama si hivyo, watatuzingira wenzetu, kwa sababu wao hawadharau hatua yoyote yetu, hawaidharau kabisa. Waangalia na wapanga. Sasa kweli tuisemeni, lakini tuiseme kwa wakati wake na tuiseme kwa namna yake. Ikiwa hatutaisema kweli, tutaleta mtu ana laana ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda an ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala Muhammadin wa ali at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutaendelea kesho.